za kuhatarisha amani. Na katika azma ya kuonesha mafanikio ya serikali yake, Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa kuzindua baadhi ya miradi katika eneo la Mlima Kenya. Na katika kutayarisha ziara ya rais, Waziri James Macharia amezuru kaunti tano za Kiambu, yani Murang'a, Kirinyaga, Tharaka Nithi na Meru kukagua baadhi ya miradi inayotekelezwa na serikali ya Jubilee. Mwanahabari wetu Mwege William ana maelezo ya kina. Then we are here in Kirinyaga to physically inspect this particular project, Thiba Dam, which is long, long awaited. Not just by people in this region, but also the entire country, because it impacts very heavily one of our key agenda items, big four, which is food security. As you know, this area, in terms of irrigation. Na baada ya kusherehekea matokeo mazuri ya mtihani wa darasa la 8, yani KCSE.